Vijana wenzangu. Hoi. Tangu ugatuzi uzaliwe mpaka sasa. Sijui mmeona faida gani vijana wenzangu katika ugatuzi. Mimi naona ndugu yangu nchi imeuzwa. Kwa sababu huyo gavana mwenyewe tokea siku ya kampeni mpaka siku ya kupigiwa kura ndio mwisho kumuona macho yangu kabisa. Naona cha kushangaza zaidi. Sisi vijana tuna vipaji. Lakini vipaji kwetu sisi havitaminiwi kabisa. Unaona? Alafu pia tulifungua channel yetu. Watu pia jamaa kusubscribe pia, wapya wa subscribe. Yaani sijui tatizo liko wapi. Yaani mimi nazidi kutatizika. Na kama imeuzwa basi tupewe chetu na sisi. Shatuambiwe. Ah, wewe kuna nini? Kinda baba, kinda. Niko wapi na mimi sina manati? Kinda lili. Wewe tulia. Yule ni shemeji yenu. Acha wewe. Ni shemeji yenu yule. Kichuguu baba. Mimi sikwambia wewe. Kichuguu. Yaani mimi. Yaani mimi sibahatishi. Oa. Ndio baba. Mimi sibahatishi. Baba msundwanga yule baba wote yule. Nini tumieni. Wacha mimi nikaongee naye yule shemeji. Leila. Kidogo mama. Oya acha mimi nikatumia. Mimi nashinda sio. Okay. Au sio? Wewe unapoa. Bwana. Mambo vipi Leila? Safi, niambi. Fresh. Shwari. Leila, mbona kila siku unanizungusha zungusha mama? Ngushaje? Na kama ni kalenda mimi nishazimaliza. Kila siku nikaongezea masiku. Wapi bado tu? Nah. Unajua kinanganizi wewe. Mimi nimekuambia kuwa na subra. Vumilia, mvumilivu la mbivu. Sasa kwa nini saa zote hivyo lakini? Leila, mimi nitavumilia mpaka lini? Na kama unitaki basi niambie bwana. Okay, sawa. Nikusaidie. Leila, usinifanye kama mimi nasubiri embe chini ya mnazi, Leila. Nah. Yaani wewe. Basi tuanze tu hivi. Wapi Leila? Twende kusaidia kimoja. Kimoja? Ndio. Subiri sasa. Nipatie dakika 5 tu. Naje sasa hivi. Usichelewe. Sawa. Oya. Mimi nikwambia yani si mchezo. Hebu kaa vizuri. Vipi? Ushaua baba? Baba mimi nishaua. Sasa hiki kilichobaki ni samaki kumtia nyavuni. Du. Sasa hivi wewe utakusaidia kitu kimoja tu. Nini baba? Kondom. Ayo! Nakuaminia zile nyewe. Fanya faster, nipe kondom baba. Bana mazimia hapa bwana. Du. Fanya faster. Faster basi. Mtoto anamsubiria hapa. Lakini nataka afukavu ungepiga tu, kwani shida iko wapi? Sikiza mimi yangu. Niliachana naye. Yaani nilikuwa naye kitambo sana, lakini sasa hivi wewe muamini ama samaki kana sa chambo? Eh? Samaki kana sa chambo. Jamaa sikiza. Taratibu. Niue. Jue. Jelacha. Sultani la mahaba hili. Jue. Wacha nikapiga chamkwezi. Du. Ingia hapo basi. Wewe vipi? Nimekwambia nifuate mimi, shida iko wapi? Sasa Leila hapa ndio mali pa vurugu tunakutana. Wewe nifuate mimi, wewe nifuate mimi, nitakwambia nifuate mimi. Twende Leila. Eh, vipi bwana? Wewe nifuate mimi, shida iko wapi? Ah, twende. Leila. Kweli kabisa. Leila, mbona umenileta huku? Mama, mwanzo kutangua asubuhi nimechoka na chota maji. Nimekuletea kuja unisaidie. Kwa hiyo na maana kuniotoa kote kule nje kusaidia hichi kidogo? Mbona kuja nisaidishwa kimoja tu? Yaani kunitoa mbali kote kule mimi na jojo unipe kimoja, kumbe kimoja ni hiki. Ndio, ndio kuja nisaidie hiki.
Yaani wanaacha mimi nabeba makondo mnini kumbe mambo ni haya. Unajua tutafanya mambo yetu kumbe mambo ni haya. Nisaidie jamani baby mwenzako nimechoka. Beba mwenyewe. Kazi kutiana nyege tu. Bora ndio nisaidie baby lechi kimoja. Sio mimi nitakibaki jamani. Niache mapenzi bora ya yote. Najua Chombo Media channel namba 1. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu kila Ijumaa.